mfalme mmoja wa Oman alikuja na familia yake kuanza kufanya uwindaji kwenye hifadhi ya Ngorongoro. Akaja yule bwana amewinda mwaka 92, akapewa eneo la kuwinda Ngorongoro. Alikuwa anakuja na winda, anatoka na winda, anatoka. 92 akapewa rasmi eneo la kuwinda. Na mwaka 93 walifanya sio uwindaji kimsingi, ni uhamishaji wa wanyama. Uwindaji ulioitwa uwindaji mkubwa ambao haujawahi kutokea duniani wa kuwinda wanyama pori. Wakabebwa umbwa mwitu, wakabebwa duma wakiwa hai, wakabebwa twiga wakiwa hai. Yule bwana yuko mpaka leo, amejenga ikulu Ngorongoro. Wamasai waliyehifadhi wale wanyama miaka yote hawatakiwi kuwa Ngorongoro, lakini kuna mgeni mmoja ameruhusiwa mpaka kujenga ikulu, sio mwekezaji. Unajua hapa tunadanganywa kwamba kuna mtu hakuna mwekezaji, kuna mvunaji. Kuja kuchukua wanyama sio uwekezaji. Kama amewekeza atuambie kawekeza nini pale. Kawekeza mashine ya kutotoa wanyama? Kwa sababu amewekeza nini Ngorongoro? Na wanataka Wamasai waondoke ili wapishe wawekezaji. Tunataka serikali ituambie wanataka kuwekeza nini, kwa gharama gani ya maisha ya watu, na faida yake ni nini huo uwekezaji wanayetaka kuweka. Huyu bwana ambaye yuko pale toka mwaka 92 mpaka leo, watuambie Tanzania imepata kiasi gani kutoka kwake. Amechukua wanyama wangapi na Tanzania tumepata nini? Hatuwezi kukaa hapa kama mazuzu.